kuringana na bogi chunche kia mirongo mugwanja kia ndhiguru ya anto barabatura bakire dhagia antere inu kuri ina amete inu anto oburabu temanya kietiga agukura na mbere ni ini adhagiro agikura abwe gahende anto babu tumete banjiri ago temanga amete inu. Saidi ya 70% ya ardhi sio ya Namunyak peke yake lakini Samburu County imekuwa severely degraded, imeharibika sana. Kwa hivyo nafurahi sana kuona jamii wameanza kuchukua hiyo nafasi ya kukata miti hapa. Kulikuwa na nyasi mingi sana, kulikuwa hata tunakuwa tunakimbilia wakati ya ukame, lakini tangu hii miti imee imetuangaisha sana. Ukiangalia hata ardhi imeharibika kabisa, imekuwa kama ile mali imechomwa na moto. Nyasi ilikuwa ikimea vizuri, alafu mifugo yetu haikukuwa inaenda mbali mbali kama inchi huko ya Borana, lakini tangu hii miti ilichorai ilipoanza kumea tumepatwa na shida kubwa sana. Nyasi ikakosekana, tukakosa mifugo, ikakosa nyasi, ikabidi tuende tusumbuane huko na ndugu zetu wa Borana, ambayo imetuletea shida kubwa, na wengine wenzetu pia kama inchi ya Turkana na inchi zingine. Kumania na ontobobu, baidhiri toba kira andithia chia okura ajago charia anyaki kwa liraba ya nagontoba mba kurithia, na ikio na ontoba tigito kinyaba ya na akinyamara ya ukea, na ontoba dhia kurithia na andithia chia ore mwa ikaijua. Hii miti hata imetufanya tuwe maskini, kwa sababu tunapoenda hiyo njia ndefu na hizo mifugo yetu inachukuliwa huko na wenzetu. Pia inakufa kwa sababu ya jilali, kwa hiyo muda mrefu tunayetembea kutafuta mahali ya kulisha mifugo yetu. Kwa hivyo tunaona faida kubwa kwa kukata hii miti ya Aljorai, maana imetuletea shida kubwa. Ende kumani anaitagari yule kwenda kutemanga ametenu, bali ugabaye na gwiregero ate inyakika njiria gukura akaire. Hii miti ikiisha, alafu nyesi itoke, nafikiri tutafuka kwa muda fulani, tutaweka kama vile tunaita buffer zone ya kuwa kalisha kwanza nyasi itopate nini ya mini ile ile matunda yake. Ile nyasi pia iko na matunda, ile nyasi kuangusha wakati imekomaa inaangusha, na ingine inakuja kumea inapata nguvu zaidi. Hiyo ndio tunatarajia kuangalia kama tunaweza kufaulu. Kwa hiyo hii miti wakati tumeikata tunaona pia tutaishi maisha mazuri, maana mvua ikinyesha hii nyasi itarudi hapa kwetu. Tutaendelea kupata nyasi na ng'ombe zetu hazitaenda mbali kama vile ilikuwa ikienda wakati uliopita. Komaiselo, Bitan Class, Chabari.